Habari zenu? Mimi naitwa Rene Nyakerario Mayaka. Na siku hizi naambia watu mimi kwetu ni Nyamira uko kwa kinaneema na uchi. Hivyo ndio ninalinga sasa. Kwa sababu hao vijana wetu wa Shabana they have made us proud. Si ndio? Na fans wetu pia mmetufanya tuwe proud sana. Nataka kutuma shout out kwanza kwa warembo wa Shabana. Mko wapi warembo wangu? Mko wapi? Sameni watu waone. Asanteni sana kwa kuombea team na kushabikia team. Wakati ambapo hii serikali ya Kenya Kwanza inatutesa, wakiweka tax juu Shabana makes us up. Wakiinua mpaka bei ya chumvi Shabana makes us up. Wakitupiga risasi Shabana makes us up. Lakini polisi muache na watu gaki. Hata sisi kwanza tukiwa pale bungeni ni nyinyi tunawatetea. Kwa sababu hata polisi wanateswa katika Kenya hii. Kwa hivyo msitese watu na msiuwe watu. Msikubali kutumika vibaya. Watu kama kinosoro wakitutesa hapa, Shabana makes us up. Na tutazidi kuungana uno mwusi because of Shabana. Ningetaka tu kusema kitu moja. Unajua kwa sababu wengine waliona Simbarati huyu ndugu yangu alitoka pale Nairobi akakuwa kama MP, akakuja akasimama gavana na akashinda kwa sababu yeye ni mtu shupavu. Sasa pia wanaona wanaweza toka pale Nakuru, wakuje Nyamira, wasimame gavana, alafu wanabeba bunduki pale Nakuru kusumbua watu wetu. Tele abantu naonyane chikura 300. Kwa Nyamira, bako nyora kene, bako nyora ki. Wapiga mchadawa ndo wa minto, taibo. Tuendelee kushukia kwa wakisi, tunawatoa bamo. Mtu yoyote ambayo anasumbua wakisi, mnawakataza. Mkipatana na mtu town anawasumbua, nyinyi kama umo usii mnamkataza. Kwa sababu sisi ni watu tumejivunia. Na vile ndugu yangu Kibagendi alisema tumekuwa na wakisi ambao wametuonyesha heshima sana. Watu kama Matiani, watu kama Chief Justice, watu ambao wamekuwa before us. Alafu sasa tuko na watu wengine ambao wanataka kutuonyesha kiburi. Tunataka kuambia watu hii kiburi na kujanga inaisha. Si ndio? Kiburi ndogo ndogo iwezi saidia mtu yoyote. Na nataka kuambia ili to support team yetu ya Shabana, and this is a challenge to the management of Shabana. We want to eat, speak, talk, walk Shabana. Watu wakinyeshewa hapa mvua, leteni mavuli imeandikwa Shabana. Watu wakitaka t-shirt ya kuvaa, leteni t-shirt za Shabana. Pale sokoni akina mama wajifunike na zile mavuli za Shabana. We must sell our brand uno mwusi. Lazima tujivunie uno mwusi. Na nikimalizia nataka kuambia sisi kama watu wa Nyamira tunafurahi sana. Watu wa Kisii mnaweka vijana wetu wa Shabana vizuri sana hapa Kisii. Tunafurahia kwa sababu sisi ni familia moja na nchi unaende ngapi ni people. Biamana.